tunashukuru sana wazazi wageni wetu wote wa the invited guests. Let us give them time to leave the podium. Asanteni sana, tunashukuru sisi wengine wote kwa sasa hivi. Tunaomba tu tutaweza kuondoka kwa upesi bila kukua na vurugu, polepole tu tukiendelea kutumbuizwa na bandi yetu ya leo. Kumbuka bandi ya leo ni Kenya Princess Band, na trip mpya wameweza kutuunganisha na kutupeleka moja kwa moja kwa kwa zote za kwanza. Tunashukuru sana wazazi, tunashukuru sana wanafunzi wote, wageni wote wa heshima na watu wote walioweza kuhudhuria. I've been in Cascade since 2019 up to 2022. My first attachment was at Stedmark Hotel, where they retained me as a bar lady because of my skills, of course. It wasn't easy at all. It was tough, but I thank God and my parents for being very supportive. And here I am as a mixologist in Safari Beach Hotel, Diani. And I'm doing great, and I would love to do more and more and more. Yeah, I'm so grateful. I'm overwhelmed. Yeah. Hatujamani. Sante, mimi dio Baba Magi, ama Margaret Jerry Kamau, na jina langu ni Nahashon Kamau Mwangi. Nashukuru sana kwa huyo msichana wangu, dio firstborn. Na ile safari tumepita, wacha niseme ni Mungu ametuwezesha. Ilikuwa wakati mgumu, lakini kuona siku ya leo imefanyika hiyo graduation, acha niseme ni Mungu amekuwa pamoja nasi, ametuwezesha, amepeana school fees na amemaliza vizuri. Kwangu mimi ni kumwambia tu congratulations, na kwa wale wengine wako nyuma amewatia bidii na amewaonyesha njia nzuri. Kwa hivyo acha nishukuru, niseme ni asanti hata kwa Mungu. Na Mungu ambariki sana, na sio hapo tu, tunamuombea tena azidi kung'aa, azidi kuendelea. Mungu amufaidisha na mambo mingi, sababu ni yeye tu tunategemea. Mungu ndio tegemeo letu. Kwa hivyo tunashukuru sana kama familia, na ni hayo tu. Mungu awabariki. Amen. Hamari to ajitago purity wa Njiru kana Mama Magi, na ningenete muno ni muthenya ucio wa umuthi. Ndwiraga ndiwetereire mwana urire ingirire college, ngai ni akoretwo agituteithia, ngai ni akoretwo mwena witu, tutire twakwama kuria twakwama tweta ngai ni arokaga na agatuika mututeithia. Na riu kosi ino arekire ni njui ni akuona wira, na ni akuhota kunyitirira kinya ciana iria cia uci thutha. Ngai witu amurathime na amwike wega. Amen.
tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu nikome imani. Oh, tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu nikome imani. Ushindi wa Bwana. Jina Yesu nikome imani. Oh, tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu nikome imani. Jina Yesu nikome imani. Oh, tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu nikome imani. Jina Yesu nikome imani. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ita kerale, one more.
Denda ite isironeta na kwa sio goro sirone na goku ite itegero sirone na goku na kwa yete kile wao na kia kuna ite kile wao wako na igoro tu na sabi ya tizi ya kuhura kiti sio isi na ulio na wakiga kile tare kile wao kuhu kuri ya kiti denda tu ite kani zayo wao kuni kwa mau do manene wao mau do kasabi ya tizi wao kuni kwa mau do manene mono. Wewe mmoja hutanaya na mama yangu. Niwaliyo kiringageria ndo maene maheru mae masio. Ndio amera. Kuika anaweza niko heru. So alikwenda kama mama hiyo tunaona ida gasi ya. So ndoka yetu mae mae umuno. Ah my sister. Joki. Yale ite isi mwote hiliko mwote kama mwote hiliko hiliko tu mwote tote hiliko tole kia hiloyo yote kia ukiye hile tupake ite tari kanida tori tupake ite tari kanida de hiliko hiliko tupake ite tari kanida tori agende unakuanga mchungaji na ujapata nafasi tunataka kutabua uwepo wa wachungaji. Bwana asifiwe. Na tukianzua na Pastor Joyce, lakini Pastor Joyce ngojea kidogo, wewe uko hapo, uko wewe ni mchungaji, tuinulie tu mkono. Amen. Mungu awabariki. Tuko na Pastor Joyce hapa na pia tuko mahali pale kanisani, Mr. Hassan ni elder wa church mahali hapa, najua tuko na elders. Kama wewe ni elders from Soul Harvesters Church, yanzua na elders Grace na muona hapa Veronica Simamene and Deacons. Tumesimamia ofisi. Amen. Hao wote ni viongozi pale kanisani. Pia tuko na washirika ambao tulikuja na wao, pia wasimame. Amen. Mso kama uko bali wewe ni mshirika. Simama. Tukupigie makofi kwa sababu tumekuja kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Mungu wetu wabariki, sitawapatia. Mso amefika, apigiwe makofi. God bless you, Mso. Mso pia ni Dancers Church. God bless you. Amen. Pia, Joy, simama, fanya mkono tu hivi. Huyo ndio our daughter. May God bless you. Na kwa sababu ya time, naomba tu Pastor Joyce ndiye atasalimiana in behalf of hao watu wote. Pastor Joyce, karibu sana. Wewe ndio utasalimiana in behalf of kanisa la Suru Harvesters na wachungaji wote tuko hapa. Karibu. Dakika mbili. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tukigeithio ngodahota kure munego ukinyira tukitigana riu jigo ndani ndio. Bwana asifiwe. Ajitabwo Pastor Joyce Kirago de Buhonoku Jesonia Dugete na kazi kawega. Gakena ni tondo wa Ngai. Oyo ni my father, no ni my mom. Ni maderete wega ginya uhoro wa ritwa riu ria u pastor. Nimekutoria uhoro wa ciari na umenywa umbete ku. Ningenaga nikumenya haria nyumite na ningenaga nigukorwo na muciari aciari taya. Baba na mami ni wacio. Na waya ngio they are my brothers and my sister. So on behalf of the church, ndireirwo kanithaini ucio wa Soul Harvesters. Gatungata kuo Jehova akanyonekera na aka jehokero tungata. Bwana asifiwe. Undu ucio ngaga goca Ngai na ngatia Ngai ni tondu undu ucio na ngaigua kunenehia Ngai. Nyina wa Njeri na ithe wa Njeri ona ndio ingiuga atia ni tondu ni arata makirite arata. Reke njuge they are my brother, my sister. Na Njeri ni mwana witu nao na nie ndi umwe uria uturite anyoteire graduation niguo nyina Njeri. That daddy mona ikai Njeri ageka graduation ikai aka graduate. So ningenire na ndacokia ngatho niria nderirwo niona ko ihinda riria rinini ni ndinona rinini ngitu tiukire tugacokia ngatho ni tondu haria Ngai arutite Njeri noguo amwikire. Njeri and your friend waho, congratulations na muthie na mbere mweru atia aha ma no marurume. So we thank God. So on behalf ya kanitha Ngai witu murathime aciari arata, God bless you so much ni tondu wa gwitikira guka tondu gwitwo gukoragwo kuri undu umwe na guka gukoragwo kuri undu ungi. So Ngai witu murathime utangiukire igongo na riu ritingikinyanire rikinyanirite ni tondu waku. Bwana asifiwe. God bless you so much. Nawapenda tu sana na furahia tu isherehe na pia wewe najua unafurahia. Na kwa hivyo tuendelee kufurahia na kuburudika ndani yake Bwana na hata tukishangilia Njeri na wahu kwa vile Bwana amewatendea. God bless you. Tutapatia mmoja atasimamia marafiki wa Njeri na wahu ambaye alikuwa amepropose. Ya karibu sana, tumkaribisha kwa makofi mazuri. Asante. Hawataongea wote lakini huyu atawasimamia na itakuwa baraka sana pia kwetu. So we have been friends with Maggie from work, most of us. We have been working place moja, and we are here to celebrate this win. Because we have been working together, this is a good time to celebrate together the achievement for Wahu and Maggie. We are proud of you too, and may God bless you. Sawa. But more and more of your desires. Ndio. Thank you. Amen. Kwa nini nikasikia sauti yako? Sidwa. Huyu mama ametoka wapi? Haleluya. Si mama huyu? Good. Situsikia sauti yako my sister. Umetubariki pia kuwa na sisi. Mtaenda na hizo baraka. Bwana Bishop, ndio wote. Mheshimiwa Spiele, jambo. Naitwa Nyawera Miriam Maina na Wahu ni kaineti bakwa kari agakuru na Gikuyu akiuga mũceri na mũmbo nĩ mwĩtĩkĩri
ndero ndigothi na kou uguthi na guku ni tauga tondu nio marauga majenzi tauga ngiti atia ya ngiti wa bere de mukenu nio ni nyumwa giru ko inaga rwimbo ria tu ina kure ni ndi mugatore ki tu inaga ni goro wega tia ona wege kendo andu anyu be mwe guikara maigua ile nio goro wega tia ona wege keno adu anyo pemwe guikara maigua ile wigue no ta oyo hana ta maguta magoro maria mwakagurana maitere irio mutwe wa haroni masikiliza kaderine ginya kuoine ni uhoro mwega tia ona wege keno adu anyo pemwe guikara maigua ile tondu riri o mundu aroga nie ni tata nie ni cucu nie gosh igwa kunyiha kairitwo murathi ni ndahutumirwe ndu riu tondu nie ngukite ndiwiki ati ni kaundu oguo na ndigutindae ngithumbura andu na ndigutindaa ngiha mundu but ngai amurathi ni ndahutumirwe ndu riu Jerina Ruseni aratakwa nitoka mbali na nitwaragia ginya ona WhatsApp kwenye kwenye mtu wenye na nitugie tarige kwenye Jerina mwa Jerina kwa Jeri begi ni kwa au kwa goro na muno muno jule mtumia ni ageragia muno tabukagira ni ka ithe no gathuka ni ka au kahake thuka kwa ni nando ku baba dangi haha siana ikora kwa sisia mami orere usoki onde baba ega nithie ni tio baba okire no kemenya wega angikorwa dana thoma ongira gwa aria na mwari na mwari gwo no ri tondu ngai witu ni atukinyetie hau ngai witu omurathime siana sitokono mumenye mwetikira guthoma mutithia nyukwa tondu aga guthoma mutumia areraga utuku na muthenya na akinya toro akero ni wotaragiria ki no menye ndoka uku metha ile goka ngi atanga magiko tondire nda mumenye ruo ruya ngere nigetha ndimuonie no kwega nda muthaitha mwetikire gukinya ugu gukinyete na makiria the sky is the limit otigatwe ri no gukinya haha kwina maundu maingi na manene ngai witwa muigire thank you bishop no aturathima muno ngai witwa thira mbere na ugwika wega na makiria ukuongerera ugi muingi uhote kurithia na muno urithie wega nitukarie mburi ikio rithie na uinukie nigetha ukahe musara ni undu magetha ni wakinia ngai witwa murathime nyothe mwitikirire guka witu ni ndakaine kuri uigwa kwiheho muno ri ndugo ri ngwata ndi mumbatha kwina kwina kanthari witu ri tungire na tufuti na miringiti ngai witu amurathime na mwike wega mwatua guthie ngai uria menyagirira andu ake amukinyie na mwakinya mugie thire wa kumwira ni thengi tondu gukinya toro uguo mungu awabariki sana amen thank you ciugo njega uguo tucoke tucihurire thiini-ini uguo amen amen taji imewekwa tiari taji taji imewekwa tayari taji tayari taji amen nimusiri isichuma sigo sia musiri na itina meruka no sioka ina meruka me kosiri kanete sigo sia musiri hana tirire omo the president ebu tuja uturaria na ona ndia giro gukoro ndi ha ebu tuja president ore atiga miradi imagine uyo ni president na mwenye amesimamia biku awa bishop na amekanyaga huko musiri Haleluya. Kuna baba utatetewa katika ulimwengu wa rohoni. Na inaomba pia msiri. Nini hoya garaka? Baba bi.
Of us, and it's a win for our family. Ama namna gani? Pigieni hema kofi. Ah, asante sana. Asante sana, Sakaja. Sini Sakaja. Na naongea tu kama yeye. Kwa hivyo, by the way, mimi naijenga kwa ofisi ya Sakaja. Kutaka kumsalimia, unitafute. Amen. Mungu ni mwema. So, muda wangu ume, nafasi yangu imefika mahali pale, tukikaribia kumalizia, namrudishia Mrs. Bishop, niposa tuendelee, paka tukule keki, na itakuwa baraka sana. Amen. Mwanini, asanti, kada tu sifti, hivu karne hale, karna kitakiria, karna kitakiria. Baba, kuta piga hapa bere, kaa hapa bere. Baba Jerry utige ni wahe otu yu nwa aria Kwa hivyo, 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 kw
Ona Jehova Ngai mwega ciana cigathiĩ kũu baba mwega ithe itwa matu ndaika ga baba mwega kũrĩkia ũguo baba mwega ũkameheria mũrũ-inĩ ũyũ Mwathani mwega no tondũ baba mwega nĩ ũgitĩrĩte Jeri baba mwega ithe itwa matu-inĩ o hamwe baba mwega na arata ake Jehova Ngai mwega mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ara baba mwega ithe itwa matu marakũngũĩrwo baba mwega kũrĩkia baba mwega ithe itwa matu-inĩ Ngai mwega ithe itwa matu twa gũcokeria ngatho gĩũke Jehova Ngai mwega tũikarie na ũtũmenye na ũtuĩke wega Jehova nĩ tondũ gũtingĩ nyũke ũhana tarĩ baba mwega nĩ kwĩ kĩndũ kĩharĩrĩirio baba mwega mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe itwa matu-inĩ na nĩ tondũ Jehova Ngai mwega ithe itwa matu-inĩ wendaga baba mwega ithe itwa matu-inĩ Ngai mwega ithe itwa matu-inĩ mĩrĩno itũ baba mwega ithe itwa matu-inĩ ĩkahũthĩra kĩndũ na nĩgetha baba mwega ĩkagĩa na gĩkeno ithe witũ twage kwĩra baba mwega nĩ wega tondũ tikwagĩra baba mwega ũtũmĩte ũheana gĩtĩ gĩa kũrĩa ũgai kana gĩa kũnyuo baba ithe witũ angĩ baba mwega nĩ merutanagĩra na makagane tondũ wa kũnyihĩrwo Mwathani icio ũheanĩtwo nĩ ũguo tũrĩ baba mwega ithe witũ reke tũgĩcihũthĩra baba mwega ithe witũ tũcoke gũcihũthĩra baba mwega ithe witũ matiĩ cia gũteithia mũrĩ mũno Ngai ũtũkĩri na cero mũndũ gũcoka baba mwega Mwathani mwega thaĩ kũnengera kĩambĩrĩria baba mwega ithe witũ matu-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ baba mwega ona no ũkĩhoirwo no tũkũhoire baba mwega kĩambĩrĩria nĩ ũtũhete gĩtagatĩ rĩu Jehova Ngai mwega tũrĩkĩrĩire kũrĩkĩrĩra baba mwega kũrĩ hamwe na ithuĩ baba mwega na rĩ kũngũkũ mũno gũcirio gũcokera rĩu kĩo tũrathime nĩ tondũ baba mwega ithe witũ matu-inĩ arĩa wathimĩte baba mwega baba mwega nĩ makenaga rĩu kũrĩ gĩkeno gĩaku Ngai Thank you. Ndetigwo ageithia ndo aya hanini maigwe kiria waragia kana ni githungu kienda iro hihie ukimaeta karibu irio ine ureba tetuge ni traita ina lakini ndetego era muno you very welcome na I'm very grateful like ona ndire na gya kuga ni gukena ni ndo wonyothe guka ha turie hamwe na tukene hamwe I'm very grateful to my mom and dad watu madi imetia muno na watoto wetu kila mtu ako hapa asanteni sana mwewe wega ndio mundu anaruga hiyo ikagari he mundu arugire kirikaino ini kiagari aya tanga ale othe metitwo ni kamau makiaga guka mundu ucio akirakara kiuga githi na kuu bara uge wona cio nje urehe wona aria mabataire kuri urehe no guku kamau ndanarutaira mune wa uthira magitumana andu metwo bara ni twirehire ira ucio ngi thengio ni guka mugeithie mwe thengio ni guka riu indo cie haha ni kuria Mwathani arogocwo na ni kuharirie maundu manene umuthi ni gukena ni gukwera guri muini wa rwimbo ni gukena ni guke ni gukena ni gukena Jesu ni uhurie thani muno ndiu kaya tumire ucio ure muno uka uko tuhe mutaratara uria tukuthira tukioya irio na ndero to tu mutu watu ma undu maigi ma nyimbo turi ahutu ira ndu ria tugwika ni aturi tutaanza na line majenzi ni sisi tutalia ni sisi tutakuwa wa mwisho nataka tuanze na kina my fathers pale nyuma wakuja hivi na ni vizuri mtu ni wega naongea Kiswahili kwa sababu naona kuna mtu haezi yeye kama mimi na mtu nasema ni vizuri mtu kukuja kwa line ili usiekewe chakula uletewe hapo uanze kusema siku anataka mchele siku anataka hii so ni vizuri kukuja hapa kwa line
una point ile kitu unatumianga. Sio iko sawa dadi? Sio iko sawa? Kujeni, kujeni na waheshimu. My father, kujeni tu hivi. Adhuri waze. Baba Goshi, fuata line. Tuna tap, tuko na tap. Nerona wa hii mwenye ligidhungu. Tuko na tap hapa. Kwa hivyo, ni vizuri kuitumia. Kuna mkono hapo. Wapi serviette? Serviette. Siko hapo, eh? Sawa. Ajo hivi. Ageni tokiria na magaida ni rani tisito kijega ukai. Saimo. Aye, Saimo. Ye igai hivi. Idhuwe na tole hata inyue ni nyumo tarete. Sisi tumekula ni hivi ya mujakula. Edeli pale. Gimwa hivi. Wageni wasikachi, wasalimiane kwanza. Tuto la radio kina dalem kia le boile bas ne to ji tanalemu leu ke ile kata modu are ya mwana ya ngo asio gai mure za dikeria do la wahe ilio mwana ya ngo asio yeso akumio we matakena hiyo ne hiyo murega ah ile ka murega. Yeye sio kama mwana ni kuega leo. Wewe ukichukua. Wewe ndio hata uetira. Ni yeye ukiona ndo mahali ikimakai na tole igogona ine. Ikimaka make maita matatu. Tutiria dadu magena movements. Tutiria dadu magena gundi muno gundi uroka muno. Hatutaki watu wana movement sana. Tunataka watu watulie. Adu mahorele. Nigeza guwele lio ni modu wetago wa Lion. Baba Lion. Yuhu hali hali. Nwa adu ini haketoro nongo ke muetada kikege. Niku muetada kikege. Tonde udo nataki ya bakuma. Neturanyi itanama. Tuyamwe. Udigiri yetu maga adu makene. Makari ya muno. Maga kena. Nono tulare hatoge ya kowe kamada. Kule adu maleviko dogo yetago kage mane de kowe. Nani kwa hivu. Mwana nedia neko mwela ni agite ineke u. Mito hawa ya lewu. Mutikaranirie muno kawa ni jo ni kega ni gakuru mutikaranirie muno tuhorere uguo ona thimu no ikire silent ta riu ona tukete kugio ni mundu ndoko uri oroka thimu cito cia oni ya gutuhurira so ngai aro murathima kwendaga uta idhari oni no ndakire akuhi ala mule kele dio please motikarie mani twathira be na igongona acio macerero ni mathiare thuga marira kana mbere muhoreire mwathu ya na ithuvio turiire tene na mutirekia kule mwambie kwaria na ithuwe muraria na andu marite inywe mutirite aba mu murekene makiu na ngai ni akumurathima goda kumunyita ogeni ona utuka na utugweta good porei muthuri urohe Uwe yewega. Ako kwa mudu nye dete. Niyo. Nuhu ikareta wega adu hega. Jete kia tonu wane ho ikareta. Nuhu ikareta adu hega. Nikyo kia mudu ni uleko. Onu oge kwenye itoge ni. Tonu juu adu mekwe ya mkwana wa. Mwesiri kwe mudu mamagi ya gari.
nyo kumero ya magweka. Duwe kwe mauri magia gagadu. Onuwe mwene ikaro, nyo kito njito geni, na nyo kikwira, kano kwa nyukana kumucha, wagi yone umusere, kano leto weka, agenye kura alima. So, karibu, Baba Leon, nila duwale ya litago, na niko kwa hida lege, jeli alea kinyalea introduction, halika unuletu tevi ya weka, todwe uwe mkuruma udu ini maya. So, niteno kujitha doge ni, omena ya mage kiruga manaka inia ukurali. Uwagenyo wale, muna wakami da, our guest of honor, Jerry, na colleague, Gen Z, amana siri ito, naganyo wale, kwa nade hoi, wale ni oso, kita mwosiri, Abu Bayon, kanabu bajoki, nangu kulit kudu ikaraga, nama kini ya kwa, atau mana, Abu Bayon di kena, kulit kena, kau siapa kah, kuda aku punya cowok di kudu aku, juga manusia, kau celebrate success ya jadi, juga mau save, juga mau sama, akhirnya itu. Uyo mwesawa, okrone hado gade, asagata agero, hena hado, waikiratu, umi uguo, hena kajupakea helkega, ono haa hena kwa, mamuna kwa hapiraka uguo, na kusi ya toko, toko njitu kimenyanaga, ori ya tuwa hapiraka, thank you. Habari zaidu, karibuni sana, dika, na tumefikai kuwaona. Mawalea ilo he Mpaa mireje la mwono ni mende ya teare ni Nanesi ya nasi ito Kaya rombo la adhima na rombo ikawega Si ya nasi ito siya la adhima tokenaga Kono toke dhene kile ne wangu ikara Nao tolo ni ya la adhima ikawega ike Putina dhena ona handini ona handini Kaya rombo la mwono ide witoge ni Ato togo liye uhoroine wa maulu manyoba ya gai Waya makile ya mseri ogu Nungu inagi ogu inagi ya kwa kawa kawara Ato tuwalithi ogu negedha Ato kinyiliha ato toko yuwa kiwoke ya gai Nye diyo neke nyoba ito netuwe nete kuwa mirelia na kiugo Tuwe nete ugo mono Ugo nungu tole leto kinye Watu kinye kutoko yuwa tuwa kena mono Uhane utato watu ingiri ya Uda maki ingi usio Watu tuwalo uguo Na tondoro ya leo unusia kemwele, siya mwele Utige ni maho na siya keo Aka inyo kuna hini Thank you Asantana Tupigie Mr. Joshua Makoro Mazuri Amen Asanti Wataka tu Eva Eva very fast Eva Sister, hapa nataka nafasi, nataka miti, nataka kuleta wachungaji hapa, na hii supu londorewe, tukihitaji supu kutaitisa, na itakuwa sawa, na itakuwa jambo la baraka. Mwadha ni ya kumio. Yesu wana na hero. Ya. Udhamaki yule tu minagunua mwadha ni Yesu Kristo, tuwadha mwadhamaki mwama ike, na... Kwa hii dani nini muna uriri ya tuwa hivye kurea. Tawadu uriri ya nini tuwa hivye na kurea. Uda hoya tukoro sabutu hivye. Na onokono heka uduko da kuwira modosi muli gaini. Tawadari, kito kuwira na naomada. Na, leta kule hiya tukatini. Nika na tukatara madawa na mahiba. Kito uduko na matumaya doona kama ya kito korelera. Na hadu hama tukorele modosi uduko kuro imwega. Na jadi pula ni mana hatu katanya ni kira nak nages kalau dia dah cerita segala cerita nyanya hau sini cerita nyanya no sih bos lor dia nak aku kuih nak aku terus lekor ni kira ni nalu diko aku aku tu katanya meruka na kami nama dia ibu hau nama dia nona ni kira tidak pula hau Asanti, asulta kwa kenha niyo. Asanti, na nituwa huyare mana hau wake mwanoro.
Thank you. Amen. Na kwina amaguka na mababa ara me haria thutha. Wendaga thuna ungeti ni riu ukuhiriria muhunjia. Yes, baba. Ukai haha mbere. Ukai ukai. Ukai haha mbere hane roda kero my sister. Tuko sifti hau hanini. Asanti. Kada tu sifti. Yuka me hare. Kana kitu kire. Kana kire. Baba. Kuja kuja hapa mbere. Kwa haha mbere. Eni. Kandai ha. Ya. Ano hapa mbu. Hapa mbu. Haha bado ko haba ko hane ko da adwa kiteli asanti asanti thank you amen amen eva me confirm hizi vitu ziko sawa hebu ondoa hii kwanza inakani inataja hii kiti ni nini ninaleta wachukaji hapa kaondoka yenya yenya usiri Eli. Amen. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tufamire mwe, tukabatara mwetigirana na titagwo maina na otogwo kugite Yesu ni mwathani na muhonoki wa ngoro yakwa. Na ndahonokire ona itali family, ndina family. Na maisha mama rathi na mbere muto ya ni tondu wa Jeri na ndwari tena ya aciari yake na ndu cio nituraka na muno ni kihoya kuna hujia me haha vine na ni ndahariria na ni ngwendaga kubanga undu uke no kubanga moka ni kihoya hujia are me haha vine na ndenda tuhoe we haha mbere igana igokona rithi na mbere na ngai ni akumweka maundu mega Bwana Yesu akusoe sana. Amen. Na hau vene, kile dadu mararia, maito, mam, mam, nito kwa lia badaye, ukaha, wana niko kwebaga, wana patala kwa kukuro li haha, itisi, siena, mwaki, wazi, hapa nataka wazazi, wakai hafi yo kiti ya mnyuma, eh? Wakai hapo. Neto toko rote humu muno, Joyce Kaito, ziendo horo anako uzeine, kuta hapa, ziendo kutu toko tora na kaudu, mwoto madakare. Tuhiye tukaye waguwa. Amen. Ahuchia please. Wana hitu leha higoro na reada tokoloto yuwa kiwa kia gai. Amen. Hallelujah. Yes. Tuhorele uwa. Mokinya hei ye. Baba abi na mama abi reada mkoro mwe haa mwe noe. Na asiali. Emoti na asiali. Asiali ya shukukita kama mkoro mwe haa periodo marone kaa huku. Tratu mwona. Leo na papa. Ama ida. Kwa ta. Ife na hato. Eni. Kala haria. Mwese ta haria. Wapu mama api. Mama api. Udo kena goku. Sori gini goka badai. Mama api. Saku uta mutu marapini. We ugure rotika. Ito kuhaya leka. Ito kuhaya leka imaho. Kala hari umu. Wewe ndiye mama abi? Haya, kalia pale. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Amen. Adi kwada, nike ni Joyce Kaito. Wewe baba ikale na hau. Baba. Baba, koro kwa mine baba. Joyce, ahari, kala hari umu. Amen. Ndona gai to ndona gai to ni to kuina badae mara ma kuina meho na wendaga to beto imo kigo kia gai na ni to kugosa gikaro giki wanae so tukuswe sana amen na ni chuo rosu ni gutuka mwega na tuto wa kugacira ni to ndu he na gitu kira gitu mire tuke guku na we thiaga kanitha kwena hinda ria guthi kanitha na ri to kire gucere kuti ni to ndu wa jeri na dikoda hago te time oro na hanini. Ni ikia hoya. Anani dikoda kuwalia muno. Itoke vina pena kuwalia haha. Bada ane mego dhie. Na kibu ikiheta. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nikioba. Nimukaribishe.
hata introduction itafanywa baadaye. Introduction itafanywa baadaye. Na wachungaji wetu wako tayari hapa. Please, tuliwapigia makofi wakiwa ndani. Situwapigie sasa wakiwa nje. Amen, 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 amen. Amen. Hapa tufukue mioyo yetu. Tufukue mioyo yetu na ninajua tutabarikiwa kikao hiki. Kikao hiki sio tu Jerry. Wacha hata maisha yetu ibadilike kupitia hii kikao ya Jerry. Haleluya. Sasa ni connection yako na Mungu na itakuwa jambo la baraka sana. And so, ningependa kumuita kumkaribisha Mrs. Bishop aje atuombee na ninajua hata bila mambo mengi mara moja tutaingia kwa neno. Sisi tumkaribisha kwa makofi tena. Amen. Karibu sana Mrs. Bishop. Hakika Mungu ni mwema. Najua kuna mambo tutaskip na ninajua Mungu atatuongoza. Maana hii huku ikiwa hivi huku vika inaweza ikanyeza. Karibu sana. Tumpigie makofi tena. Bwana asifiwe. Mwadhani ya roho sho. Amen. Pongezi Jerry kwa kazi mzuri na masomo. Wazazi may God bless you. Ni todo wa kuirutira na kutuvomithiria kanitu. Bwana asifiwe. Ah, huyu ni wetu na nyinyi. Na diposa tuko mahali hapa. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu. Naitwa mchungaji Margaret Jovuna. Na nimeokoka na mpenda Yesu. Nataka tushukuru Bwana na ili tukaweze kulisikia neno lake Bwana na tutabarikiwa. Kwa dakika chache na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Wache nitushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tukushukuru ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa umbali huu Bwana, umetukarimia neema Jehova kuwa hai siku ya leo. Asante Mungu kwa kile umetenda katika maisha ya Mr. and Mrs. Kamau, vile mtoto wao Bwana amefika mahali amefika, sio kwa uwezo wao wala nguvu, lakini Bwana ni kwa neema yako. Twakushukuru nafasi hii tumekuja mahali hapa na ili tukaweze kuinua jina lako, ni kwa maana wewe ndiye umeatenda haya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya mtumishi wako anaposimama Bwana, tuko tayari kulipokea neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu wetu abariki sana. Nisaidieni kumpigia Yesu makofi kama kamleta ya kisha na ili akaweze kuendelea katika jina la Yesu. Karibu. Wonderful. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Uko nyuma Bwana asifiwe. Amen. Asante sana. Mwenyaji nilie na Jerry. Congratulations. Pigia ni Jerry makofi mazuri. Madam, madam nani? Wako. Wahu. God bless you. Congratulations. Baba, umefanya kazi kubwa sana. Na mami Mungu awabariki sana. Praise the Lord. Amen. Kwanza kabisa ni kushukuru Mungu. Majina yangu ni Bishop James Jubona. Soul Harvesters Church International. Sisi huwa tunashiriki na hii familia kanisani kule Nairobi. Kwa wale wanajua Nairobi pale Maringo next to Makadara Road Court, kanisa letu liko hapa. Bwana asifiwe. Na hawa wazazi ni wazazi ambao wako committed sana pale kanisani. Tunawapenda sana. Jerry pia ni mshirika wetu. Amen. Kwa maana tumekuja ili tuweze kusherehekea na kufurahia pamoja na Jerry. Katikati yetu washirika wetu nawaona huko katikati watakuja na watafanya introduction baadaye. Bwana asifiwe sana. Mimi 2 weeks ago pia nimekuwa na sherehe kama hii ya my daughter. Ambaye pia ame graduate university. Na nilipokuwa nikikula kanyama nikaitana nikasema aitwe, maana kwa huko nikampatia kipande ya nyama nikamwambia hii sherehe imenifanya nikumbuke vile ulinifanyia hata wewe kula hii kipande ya nyama huko ndani. Akamwambia hiyo ni ya baba, simseme amina. Kuna furaha mtoto wako akifaulu
kama vile Jeri amefaulu. Tunashukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Ndio maana tumekuja kufurahia, kusherehekea, kukula na kumwambia Jeri congratulations. Somebody say amen. Amen. So thank you so much Jeri kwa kutuheshimisha. Na Mungu akupeleke bali. Naomba nisome mstari mmoja. Mimi by wife ameniambia nisipitishe dakika 15 mvua isinyeshe. Anajua mimi huwa nahubiri hata wanawa. Nahubiri kama kesho nitahubiri sana. Lakini leo si sherehe. So ni dakika tu kidogo ili tuweze kupata nafasi ya kuelezea Jeri yale yaliyo ndani yetu na Bwana atubariki. Tu naomba tufukue kwa wale ambao wako na Biblia. Zingine ziko kwa simu, Galatians chapter 6, mstari mdogo sana, verses 7. Galatians 6 verses 7 nasema hivi: do not be deceived, God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Do not be deceived, God cannot be mocked. Man reaps what he sows. Verses 9. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. So let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap the harvest if we do not give up. Amen. Bwana asifiwe. Kuna maandiko mengine nasema hiyo tu. Na ningependa kusema ya kwamba maana tabii nilipitia masomo kama haya na finally nikaona nikaona faida. Kana ngiona umivyo wa wira toyo Jeri amtete. Na gikeno kiria atureheye furaha ile ambayo ametuletea. Nimesoma mstari inasema Galatians chapter 6 verse 7 that a man reaps what he sows, and God cannot be mocked. Ati Mungu hatihakiwi. Jameni haleluya. Mungu hatihakiwi. Mtu huwa anavuna kile amepanda. Mimi niko na furaha kwa sababu watoto wetu Mungu anawasaidia kuvuna kile ambacho kizuri wamepanda. Watoto wale waovu tunaona wanavuna kitu ambacho sio sawa. Lakini tunashukuru kwa watoto wetu wachache wale ambao wanatia bidii na hata mwishowe wanavuna. So ningependa kusema Jeri kile ambacho hiyo taji amewekelewa, hiyo guo amevaa, ni sehemu, ni baadhi ya kuvuna kile amepata. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba you only leap if you don't give up. Utavuna tu kama hautakata tamaa. Kuna wengi ambao wanapanda kwa kujitoa. Nataka niseme mambo tu kama matano ambayo imefanya Jeri afike hapo amefika, na ni kwa sababu she did not give up. Sababu ya Jeri kufika hapo ni kwa sababu hakukata tamaa, hakukufa moyo, alijitorea, akajitahidi. Naye sasa hata saa hii ni mwanzo tu. Bwana asifiwe. Kuvuna atavuna. Baada ya mtu kutia bidii katika masomo, mbele yake kuna kuwa na mavuno. Na mtu hawezi kuna kile hakupanda. Kile mtu anapanda ndio huwa anavuna. Kitu ya kwanza imefanya Jeri afike hapo inaitwa commitment. Commitment ni kujitoa.
ni kujitorea. Commitment ni kujitorea. Commitment and dedication. Watoto wale wanajitorea. Aria meru tanageria. Nile ya dago maga. Tuwa kagira. Ture anake aiga nona. Ta anake ta tuguo. Thake da shio tuku. Tukago watia. Tuguatira. Todo hidio kutia ni maudu mamadhi itima. Kure agesha gini. Thakeda. Tuga thiedhu kuru. Tuka umagi. Tuga thiedhu kuru. Tukedhu wagiruo. Roshine tene. Uwakura deski siya umono. Tuga dhoma. Kwe ruta neria. Nadira kwe naria kigira nye kikyo ini. Daka gathiru wa itora igima. Ate kamuana la kairu. Toni chita wajuguna la kairu. Niko gato goreti. Hallelujah. Ketua vukuru. Ya goro muranga high school. Ureshi ya neigo. Head teacher. Tuwa shamani liye farafara ini uku. Ake doge reda. Na tuwa mwona gato kora. Niko itigera. Nori wa alago karibisha. O mozi. Cheri. Netuwa na kiyo yoi goro agikuku yoi. Jameni hallelujah. Noni yuza waku eruta liri ya kunene. Baada ya commitment and dedication. God bless you so much, Jerry. Margaret. By the way, anaitwa kama mke wangu. Margaret Jerry. Wale wanaitwa kama mke wangu Margaret Jerry. Wanafaulu katika maisha. Na wanaorewa na mtu mzuri kama mimi. Hallelujah. Margaret Jerry. Jina ya mke wangu. Na kuambia commitment and dedication. Hiyo diyo kitu ya kwanza, diyo mtu wafike mahali hapa pa kuvuna. Hawezi vuna kama hakuna commitment and dedication. Number two is sacrifice. Sacrifice ni kujinyima. Ukiuliza Jerry, amejinyima. Siku na mchana, alikuwa anatafutana na vitabu. Maana hataki kuanguka mtihani. Kwa darasa wengine wakiigiza mchezo, yeye hana mchezo. Anajinyima raha. Anajinyima starehe. Kama kuna kuvuna, kuna kujinyima. Mwana ni ya roho. Hari hari na kugedha, ni hari na kuhea, na kuima na kuekana. Na yeyote hata kazi hizi zingine, mtu ambaye anajinyima na kujikana, sacrifice, lazima atavuna kitu kizuri. Na tunashukuru sana Jerry kwa sababu ya vile ulijinyima na ukajikana. Watoto wa sasa wanatumia muda mwingi kwa mambo ya kufurahisha macho na akili na mioyo, na sana sana kwa mitandao. Muda ule mwingi anasahau kujinyima mambo mengine ili atie bidii katika masomo. Because of sacrifice, Jerry sasa amevaa kofia. Kuna wakati wa kuvaa kofia. Baada ya kunyinyima na kujikana, a lot of sacrifice, na kuvalishwa hiyo nguo. Hiyo nguo usione kama unaweza ivaa hivi hivi. Na huwezi jivalisha ni kuvalishwa unavalishwa. Kwa sababu ya ushi. Congratulations once more. Simpigie Jerry tu makofi jamani. Number three, hard work. Hard work ni kutia bidii, ni kufanya kazi kwa bidii. Ni kuruta wira kehinyo. Hard work. Kazi ambayo mtu hufanya, sio kazi kidogo. Na msione vitabu, mi hata kwangu saa hii vitabu ni nyingi. Hata saa zingine nakosanga kwa kuziweka. Nikiwa mhubiri hivi. Maana nilienda nikasoma. Nikasoma diploma in Bible and theology. Nikaona haitoshi. Nikafanya BA degree in Bible and theology. Vitabu kwangu ni mingi. Na hata saa hii wanakaa hapo katikati ya mavitabu. Nasoma kwa sababu watu ni wengi wananitegemea. Nataka kusema hivi. Kama kuna kuvuna, kuna kutia bidii, kuna kufanya kazi. Ni hali na kuerutaneria, ni hali na kuruta wera na hinya.
kwa sababu ya kile unataka kuvuna. Jameni, haleluya. Sacrifice. Na jari hii ndio sio mwisho. Bado kuna mengine mengi mbele. Lazima uendelee kuwa msichana wa bidii, kufanya kazi kwa bidii. Haleluya. Hata wale ambao wasamalizana na masomo ili watoto wakule na, wa, na wasome upate school fees, kuna kufanya kazi kwa nini? Kwa bidii. Kutawira na kuaga kuenda. Nigeza ugethi. Mahali popote kuna kuvuna mambo mazuri, kuna kufanya kazi kwa bidii. Number 4. Obedience to the parents and to the teachers. Hiyo nayo ni ingine imefanya watoto wetu hawa wawili na waona hapa wafike hapo wamefika. Kutii wazazi na hata walimu. Kuna watoto wanafika mahali hata waambiwe hawasikii, waitwe hawaitiki, watumwe hawaendi. Kuna watoto wanalipa school fees. Kuna wazazi wanalipa school fees na watoto hawasomi. Wanafika darasa wanatoka kwa sababu ya kitu inaitwa disobedience, kutotii. Cheni tuombe Mungu sana watoto wetu wawe na roho ya kutii wazazi, wawe na roho ya kutii walimu, ili pesa yetu wazazi isipotee. Mimi ninaona ya kwamba pesa ya Mr. Nahashon Kamau na Mrs. haikupotea. Jameni, haleluya. Maana watoto hawa wametii. Cheri amekuwa mtiifu na mwaminifu kwa wazazi na kwa walimu. Na ya mwisho number 5 ni parental support. Support ile yote amepokea kutoka kwa wazazi. Na si rahisi. Si haijakuwa rahisi. Kiuliza baba Jeri, ukimuuliza kama imekuwa rahisi kusomesha huyu mtoto, haijakuwa rahisi kama. Hiyo support ambayo Jeri amepata kutoka kwa wazazi wake imemfikisha hapo. Na mimi kama kuna kitu ninapenda ni kushikilia watoto wangu. Wazazi kine, mzazi lazima ajinyime. Mambo ingine unatamani kuwa na unajinyima mtoto asome. Na huyu mtoto lazima atavuna kama atajitoa asome. Bwana asifiwe. Wazazi, kile mimi ningependa kuwauliza, kubali kushikilia huyu mtoto. Inawezekana, inaonekana na hali ilivyo katika nchi yetu saa hii si rahisi uchumi, lakini kushikilia mtoto, support wa chao na pesa na mashauri, kwa njia yote ile unaweza kushikilia mtoto wako. Maana hiyo tu ndio kitu kile cha maana unaweza patia mtoto masomo, maana ataweza kujitegemea siku za baadaye. So ndio Jeri afike hapo, hiyo ndio number 5, parental support. Matokeo, mavuno inakuwa hivi. Number 1, Jeri has an achievement. Amen. She has achieved what she had gone for. Already, she had gone for a degree, a degree or a diploma. For a diploma. Na sahi already she has it. Na ninaona sasa already uko na nafasi ingine ufike sasa tena uvae degree. Hallelujah. Simseme amina. This is a great achievement and congratulations. Another result ambayo tumepata leo ni kitu inaitwa celebration. Baada ya kufaulu, baada ya haya yote ambayo nimetaja, leo nimekula kanyama kwa sababu ya kuku. Mimi sijui kama wewe umekula ya buzi, mimi nimekula ya kuku. Hallelujah, hata wewe. Kwa sababu ya Jeri. Kama mtoto wako, tutamsherekea, we shall celebrate. Ni baada ya kazi ngumu, kujitolea, kujikana, matokeo ni sherehe. Hii ten tukeiweka ya nini kama Jeri hakufaulu kupokea diploma leo? Hizi baru nani ya gerete
Harold Baruni huku. Hakuna. Imagine watu waliacha yote Jerry kwa sababu ya kazi nzuri imefanya. Jameni bwana asifiwe. Mimi nikatoka Nairobi, nikavaa vizuri, sivaji hivi. Nimevaa kwa ajili yako. Haleluya. Angalia watu vile walivyo. Kwa sababu alijikana na akatia bidii akafanya kazi. The result ni celebration. Na mimi nasikiria kunaweza kuwa na keki. Sio kwa sababu ingine, alitia bidii na akajikana. Naomba vijana wale walio wanaonisikia. Hapa huwezi fika hivi rahisi rahisi. Ni hii mambo matano nimesema. Commitment and dedication, sacrifice, hard work, obedience, and then parental support. Then tunakuwa na sherehe. Na mimi nataka kutabiri nikiwa nimefungua macho. Hii sio sherehe ya mwisho ya Jerry. Jerry atatuitia harusi. Lakini kabla ya harusi wapendwa, atuitie sherehe ya degree. Ama mnaonaje? Kabla ya harusi. Vijana mtulie, muache kukibisana na Jerry. Bado tunakojea degree, ini diploma. Bado tunakojea nini? Degree. Kwa hiyo vijana mtulie. Huyu msichana wetu lazima asonge. Baba kama usi useme amen. Baba Jerry. Hallelujah. Then baada ya degree, sasa tuwe na sherehe ya harusi. Sawa. Na mimi ndio nitakushikanisha harusi. Lakini si sasa, usiwe na haraka. Amen. And matokeo namba 3. Press a blessed future. Amen. Haya mambo matano yanalete future iliyo na baraka. A blessed future. Naona tumekuja mahali pazuri sana hapa kwa kazi. Kazi ya Nahasho. Hangekuwa anakaa mahali kama hapa kama hakutia bidii na akasoma huyu mwenye hii mahali. Si ni ukweli? Hii ni matokeo. Sasa tukikaa wapi? Tukienda wapi? Si ni ukweli? Lakini kazi, God bless you so much. Yeah. Kwa sababu mimi najua one way or another hakuwa kuingia hapa from nowhere. Kuna kazi alifaa. Jerry tunaona akikaa mashonet. Bakaro. Na hata si lazima ununuliwe gari na mzeia. Hata wewe unaweza nunua. Kwa sababu ya masomo, si ndio? Tunatabiri a blessed future ya Jerry kwa jina la Yesu. Maana ameanza vizuri. Na vile umeanza vizuri, tunakuombea umalizie vizuri. Kumbe kusoma ni kuzuri. Kumbe kusoma ni kuwafata. Nukiuga emeni. Tutashikilia watoto wetu wasome na mpaka wawe na matokeo mazuri kama haya. Wawe na kesho iliyobarikiwa. Future, a blessed future. Jameni bwana asifiwe. Mimi kama sikusoma, jameni niwaambie, sikeweza kusomesha watoto wangu. Sikekuwa gumu. Nao sasa na wasukuma wasome. Mpaka na wao wasomeshe watoto wa? Wow. Hiyo ndio kesho, ndio future ambayo tunaomba. So finally, neno la mwisho linasema hivi. Na mnaenda muende mjisomea, tutasoma kwa Bible. Psalms 127 verses 3. Psalms 127 verses 3. Inasema, children are a heritage from the Lord. Siana neigai kuma kuigai. Leta itoke nagerele siana situa siari. Neigai kuma kwe mwadha? Na tusini itirele. No oe kana kana kauga kwe atweka women rep. Kana niko wa atweka the area MP. Kana kauka nyitirele. Kena destiny nene. Hallelujah. Kana kana atweka president. Roshio muri ganeti ya mwere wende wende na wa president. Kana ina wa president wa Roshio. You never know. You don't know. Siana neiga ikuma kwe kai. Yesu wa rohe wa Roshio. Nita toa kwa de tura dhagira muno. Katira we. Wende woga tu madhiru raya. Amwa itu tu madhiru raya ni odu wa siana situ. Mutiuge mwaga ni ya Roshio. Hallelujah.
na kiugo thiuru kethi ni undu wa kamwe ga twako kana twiri simseme ya mina noni ndiraigu ine kugu he kamwe ga tuma njukuke na ndiri thiuru kethi mwathani agocwo ona ringi ti guthi ngahunjie I ni ngaigue wega kariera ka US kariera ka Ruraya ni undu wa kana kamwe ciana ni kirathimo na ni igai kuma gwa ithe witu mwathani arorathima ciana citu tawaya ciana cianyu irorathimwo ni ngai ngai aciaramirie mihaka tondu ni igai ria ngai witu acoka akauga ati nacio ciana ni misare o mwandiko macio nacio ciana ni misare I moko-ini ma njamba njorua arrows in the heart of a warrior twara twaku brother uncle ni misare ambayo iko mikononi mwako ni wewe mzazi urushe mtoto mahali ungependa mtoto wako afike ungependa mtoto wako afike awe daktari sasa huyo ni mshare Mungu amekupa rusha mtoto wako mpaka aikie akuwe daktari haleluya ungependa awe pilot mtoto wako ni mshare Mungu amekupa mkononi sasa vile utavuruta unajua vile mtu anavuruta huyo ni mtoto vuruta urusha mtoto mpaka awe lecturer wa university haleluya Fisi, ela corava, que ela tueca paiote. Aleluia! E na oba com a Gina, era isso, com as asas, mungu a tupatia, como na uezo, o acruxo, o atoto, o atue, o atoto, o atua maana, queixo. Eime! Hawata kuwa wakora, hawata kuwa watua kuvuta banki, hawata kuwa watua kumarizwa na mera, hawata kuwa watua kumarizwa na madawa ya kurevia, tunawarusha kama mishare, wawe watu wa heshima. Jamani Bwana asifiwe. Mungu abariki watoto wenu. Baba yeyote alikuja kusherekea Jeri, mtoto wako kesho asherekee. Amen. Hatujui atasherekewa kwa njia gani, lakini sherehe fulani inatoka na mtoto wako. Na kabla haujatoka hii dunia, mimi nakuombea utushuhudie sherehe ya mtoto wako. Na ninasema hivyo nikiamini itatendeka. Maana kama umegharamika ukaja, kuna wengine watagharamika wakija kwako. Wakija kwako nyumbani, hata kama ni mashambani, hata kama ni Nairobi, hata kama ni hapa Thika. Na hapa yeyote aliye hapa, mtoto wako siku moja, magari isimame ya nguvu kwa kitu yenu kwa sababu ya mtoto wako. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Ukiamini itatendeka, maana ni Mungu alitupatia watoto kama ulivyo. Ni gai kuma kuligai. Bwana ni Abrahamu. Ibara ya kwale ya mwisho ni ati. Gai ya kwale kinya, na kuhe afya, kinya uone siana. Amen. Hamjasikia. Gai ya kuhe afya, na kinya wa mwere, na kuhe miaka ya kuyove, Nigaenda kuhote kuona siana. Amen. Bwana ni mtu wa roho ya Mungu. Mungu awabariki, awapatie hiyo neema, na neema hiyo iwatafute kwa jina la Yesu. Amen. Naomba uinue mkono mmoja juu nikuotee kama askofu, baraka ya askofu ishuke juu yako, na asa naombea watoto wenu. Maana hii ni ibada kwa sababu ya baja, kwa ajili ya kufurahia mmoja wetu. Imetua amekuja na waombea ya kwamba hata wao watafurahiwa, watoto wao watasherekewa, watoto wao utawashika na mkono. Tutaona ma graduation zikiongezeka katika hii jamii na familia, na hawa watu wote wamekuja hapa. Tutaona maarusi ya sherehe kwa sababu ya watoto wetu wanaendelea vizuri. Tunakemea shetani anayeua watoto. Tunakemea shetani ambaye anafanya watoto wapigwe marisasi. Wanakosa wakiwa wachanga. Wanalewa, wanakosa mwelekeo katika maisha. Tunakataa
kila aina ya roho ambayo inaangamiza watoto. Tunaombea watoto wetu hawatakosa kazi, watoto watasoma na wapate kazi. Ninaamini Bwana Jerry usio mwisho atasoma apate degree na atapate kazi na mwishowe atakuwa na doa iliyo nzuri. Hivyo hivyo ndivyo watoto wetu watakuwa. Tunakushukuru tukisema ni asante kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi sote tuseme amen. Pia Yesu makofi mazuri sana. Jeri kuja hapa na pia na dada yetu, kujeni nyote wawili hapa turekewe kitu tu, sisi sote tuwabariki na tuwaombea baraka. Pia tukishukuru Mungu kwa matendo yake. Matendo yake ni ya ajabu. Fees haikuwa rahisi, lakini Mr. Nahashon wakiwa na mke wake, yani magoti hapo, waliweza kujitahidi wakajinyima mpaka fisi ikapatikana. Na sio hivyo tu, hata kuhakikisha anapata chakula. It is not easy. Kwa wale ambao wanasomesha university, mimi ni moja wao, na it has not been very easy. It's really a sacrifice. Uzazi inakuaga ni kujitoa na kujikana ili mtoto avalishwe namna hii. Jameni, Bwana asifiwe. Na vile tunaona wakiwa walembo, naomba watoto wenu pia watavalishwa hivi. Amen. Ukisema amen unapokea hiyo. Amen. Usiposema inamaanisha uko na wasiwasi. Tunasema vile wamevaa watoto wetu wande watavalishwa. Kwanza wewe Mr. Baba Maina. Yes. Maina na hako kengine kakare kalikuwa kananipatia kitu. Kanaitwa nani? Joki. Asio mariere, ee kwa tuliyodu, onaomaga tuliyodu, jameni haleluya. Miru petu omadaga tamaya. Hini wale ituwale ya Jesu. Gai ituwaro higio doshi. Asia liroga mai, toti ikihoya, aya matuliyodu na inyumuroga me. Tuwalie kira adhimo, kia gai. Nigena makinye revo ya degree, na makinye revo ya kuona mawera, na makinye revo ya weka mohiki mega magaru, matare machanganye, matare machanganye, matare machanganye kanete. Haleluya. Jeli, nungono uhana. Wikarewe macho muno. Torotoro ugo wadha kara. Umenye hena imodo iki. Itare na magego ni konyu wa johi, ikanyu wa teri. Na nifikuwa jia kusharia motorele waku. Rehu mwoki nyokoro we, please put. Jerry, you must be very principled. Usijiharibu, usijinajisi, endelea na kutia bidii mpaka uvalishwe kofia ya degree. Inawezekana, haiwezekani. You can even go to masters. It is very possible. Na si lazima ukuwe na degree moja, unaweza kuwa na degree gapi? Pili. Usituaibishe. Vile tumefurahia, tunangojea kufurahia te. Inueni mikono wazazi. Jeri na wahu. Kayu ituwaro muranima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawekelea Jeri mkono wa baraka. Mimi kama askofu, wazazi pia uzeni Jeri hapa kwa mabega. Sisi pamoja na wazazi, tunawekelea Jeri na wahu mikono. Yes. Mikono ya baraka ya wachungaji, baraka ya wazazi na marafiki zetu ambao wamekuja katika sherehe ya leo. I declare a special blessing. Naomba future ambayo imebarikiwa, kesho ya hawa wawili imebarikiwa. Wewe Mungu uliye hai mtakatifu wa Israeli, tunaondoa mateso na kilio kule mbele. Tunaondoa katika jina la Yesu. Tunaomba future ya Jerry na ya wahu itakuwa ni future ya kufurahia. Ni future ya kusherekea. Vile wamesomeshwa nao watasomesha watoto wao. Vile wamefurahia nao watafurahia wengine kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea afya, miaka mingi ya baraka. Mungu Baba, bado hawajamalizana na masomo. Naombea neema ya kuendelea. Fisa itakosekana. Watasoma
kwa jitihada, sacrifice, commitment and dedication. In the mighty name of Jesus, for you have said, God, there is a reward. That whatever man sows, he will reap. Kile mtu anapanda, anakuja kuvuna. Tunaona wameanza kuvuna furaha, na sasa wataendelea kuvuna. Nao bahaya ya mikono ya hawa itatajirika. I prophesy wealth in their lives. In the name of Jesus, hawa wataachiliwa na wapokee mapesa, na watasaidia wengi kwa jina la Yesu. I release this grace. Nimeomba Bwana nikijua Bwana umesikia maombi yako. Na maisha haya na ya kesho itakuwa ni maisha ya baraka. Tumetangaza hiyo tukiamini in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na sisi sote tuseme amen. Tufurahie na tupigie Bwana Yesu makofi. Congratulations Jerry Wahu. Congratulations. Naweza asaidia waweze kuketi. Bwana tukiwa tumesimama hivyo please, na nataka tupewe wimbo moja halafu tufanye ibada hakuna dakika moja. Dakika hiyo moja na huyo mtu hapo na sisi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mama siko wako wapi? Atajoe. Kwa nini mnajificha hivyo mpaka sasa tunazikuona na Joyce hapa? Atendire dona gaitoi. Agaria, ona, ona, sikiliza. Ebu ona, kavikeleria. Mama, mama, da hapo ilama. Mujiane ya horu, horu, horu. Wanaesha kukuse sana. Kauna ona, anakoroda wangu eno jekile. No, ana, natoke ni posti. Atenedale, nadiva meto. Sisi tulisoma mpaka tukaandika primary yetu ni prison. Tuliandika hapo prison, tulipigwa. Nasi ni watu wa mamilini, mamilini ya. Amen. Nataka kigoso mbili peke yake. Tufanya introduction ya wazazi peke yake. Maana hii introduction, tukifanya introduction refu, itabidi si zote basi tujiteka. Nasi itaogopa. Bishop utaona na ndege yangu. Hata ndege sikikosa nitakuwa naye. Haleluya. Bidi situmehubiriwa. Haleluya. Wadago ita mtugaji Joshua. Otogamaje tu wasiari. Na nile kumaja no ike ka introduction. Okay. Next. Alafu tuikire ukaondo ka ukaki. Takuwa jambo la baraka sana. Na kwenda ikajano tu. Na yukoro itega. Amen. Haya, haya, haya. Hivyo sio kimwile kwa gerire. Mwalilio mwile kwa gerire. Nitoko yana ida. Mwudu ule wana utaira mwono le mwene era huo. Congratulation. Kunyo grazi ya maji. Adone makufatara kuheo grazi ya mae. Todonae uwa kumwile nyomwe. No toka. Ligo toa radhero. Nita ni wakwa di meta ije mwono bisho. Wakwa ni kukura asoku. Onda ihenya odosi weho. Tiatu ni wezelera. Weho. Na idea ho ya gai. Na ni gai ni agoto. Siyana sito ni igoto matodi kuraya. So toye goko ni todo wa Margaret. Jerry na Wahu. Na Jerry. Ete kina kwa bagoka. Tamuga ni wito. Hale kiwo bishop. Auga daigwa. Nedaga na iwa leine wakwa. Wauga asiyari. Damu adhira mkona siyana siya siyana siyana. Nina ukuonia Jerry hale wimete. Na leto wa Jerry. Uka mwede. Ulea yu adhu mwuduri urohe. Uka njina wa shiro. Hallelujah. Bishop one brother yakwa. Na mbukuru. One mutumia wake. Gide na kukududha. Ano wa siyari anahasho. Nina ukuonia kulea Jerry wimete. Leo ni todo wa auga ikumeka wega. Aga kimahe na Hassan, uka hana Hassan. Aka mahe, hurai mudhuri urohe. Na yudu tera mwega muno, na aka mahe njina wa Jerry. Njina wa Jerry uka. Kama uwa karadhimo na njina wa Jerry. Bishop wa kugaga asia lima kona siya na siyao. Na limona, siya na siya, siya na siyao.
Leo Jerry arugameta handu guka we ari na cio we ari. Uwo niguo kiugi guthiaga. Hurai family ino roho. Etago ne kuigweta tondu aya ni andu afata muno ha ni ho Jerry imire. Makiheo kamau na imeta kuria magioya. No ni wa kuri muthia kana ukigweta. Amen. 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 Thank you. Amen. Mwana asikiwe, mwathani agocho. Waine mwathani hono kete, nilirago shangai, niugwa tu menyereire, na akamenyerera o mwebitu, na juwe negado mono mono, mwondo wade okinyidhigie magolo makege ikaro indegeke, gai akura adhime mono, na aladhime makinya maku, mwashi yomo wade otalini yogi okage ikaro geke, gai akura adhime, na alidhikane famile yaku, na togo dina bere otogo bishop aratha na bishop wito ni mwega muno akiratha augara arathaga hinguretie maitho na arathaga na ithu tukona magetha macio tondu nie ndi umwe reke njuge muthenya ucio tucereke agira mwana wa bishop ne last Sunday part 1 no Sunday mwetu ni tukite Sunday tucereke agira mwana wa bishop nie ndi oi ati umuthe ndi tukakora no ndu toyu nie ndi oi Tendo mwenye nisho toa shereka kila kwe Sunday Nikuwa nake jari made ato meiro maluwa Atene mako graduate mwenye wa mwenye Mwenye ni agosho Ngeda kuga atea Wake nena kila adhimo kia mwanoshi yoki Wake nena kila adhimo kia mwanoshi yoki Dia kuhutile mwende uko hii kereria Kongo na ketoke nenele siyana Siya mwende ushi yoki Otole otole adete mwana waku kanorea Ula shereka kila adhimo kia mwana waku Ata ya mwenzio furahia hivyo hivyo sababu Mungu akiwa mbinguni anaona na ni lazima atakubariki kwa hivyo bishop miego wa kukua mwaka wa kwa bishop wa hikoka ni ya kwa ajili ya kuhikoka wao ni maade dio yate jelino hayo maru atamashio Mrs. Bishop akoletwa kihoya kila wakati na mamadi akakajira ni tuhoire ni undu ajeri ni tuduri uni wadimenya gwathiria atia na kwaria maturutete mbeca tukaruta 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 Diega kini hado kwa raje to lute te lupesa siga na kuri to lu nie kwa kini hado kiri kwa to lute te siga na kwa hivyo vile mlango wa bishop ilifunguka maguito lango kwa hiko kile kakegosha gai nyodo wa uo na ona kwa nyuma wa uo kuhiko kato uo bishop wa rata na gai wamo ya mwala adile acha mikalipisha my dear wife to adie kitu santi Bwana asifiwe mwathani agocwo Turutete bia kinyatake keno turatumirwo message tugire message bona asifiwe tondu riu twarutire ona tutiramenyara ni uria miakethire no ngai ari ogitini bona asifiwe na ndukana thethuke na ndukana kue ngoro na ndukana noge guitereria mutemai bona asifiwe ni tondu muthenya umwe no ugatua matunda au na muthenya ucio kene bona asifiwe Nikenete ni inywe ngai amurathime na mwike wega ona kwanyu mwatuita no tugoka ithu tutinogaga twendete thabari muno ngai amurathime Mwoyo wega a bishop kutodo wa kwenda kume bishop ni wa magania na ni wa kirathimo mucii witu anoka ogwito kundu gwetagwo Jombe na gatukora gutuka munyito ogeni ithu ni tuhotetwo ni wendo waku bishop irathimo atuhoire nda mukite na Joyce ni tokinyeye nirango itu ni hikukete na ni munyite tugenio ringi riu gutu wari Jombe ni kwaciari ya makoragwo na ni makiumagaririo nginya ni andu itura nginya ari amaritu ugo ni marugame andu ari makurehete family ino kuma kuria gwitu mucie gicagi ugamai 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 acio no andu ari wakurete kuria Jombe bicho ni arata itu ni andu a family na gaina guthia kimeka wega turi ku ithu the nginya my sisters na my brothers you the men who go through mudu mutige thini wali twale Jesu ikara ithi turathi na ihenya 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 na gaina kumurathima ageni are ngingira kumenyithania nao bishop hari muthuri umwe tutite muno kuma gwitu na niwe nyina
na ithe wa yina wa naso ugo muhuru cio ndio arona cio ro wakaiga na hari jeri ona wakaiga na niguto taithia me aciari acio ruga mai buka na soso me guko kama uno amagegani ene atigerire ni moka thika haria yina wa kama uimite niwega umenye me guko na ni andu amagegania thini wa ritwa ria Jesu jeri ni tokenete tutire twanoga niwe ni tukuhoyagira muno muno na bishop nyombe no ito ni ndathime bwana mociri ucio uma haha niwe umwe wa aria mambire ku graduate thini wa nyumba itu degree na ni athomete na kagia na degree njega uka ugeithanie uyu ni urathie akimanengagiriria kamuti uyu ta geithanie tondu ni utongoretie uhoro wa degree ukiraga jeri uhoro wa degree uri hana wari ciugo igiri na thiini akurathie tondu ni utongoretie uhoro wa githomo Ogaithania magiuka kusiri. Ucene kwetete rito. Nyeri musiri. Jerry, by the way. Hey, congrats. Tondu kiki majige shukuru na makari yaki. Na I'm here to tell you, there are better things ahead. Na best, acha tuwe best. Best things ahead. Kugo just keep that commitment. Ono uwero, no upgrade, you can still upgrade. Tadu uri munini na I think how one hoya uri diete upgrade then tadu education is important ona my matter alta because of that education ona ku ya seria ku unta ene kyo ene kwa ona I musiri ro he nyo mo wale mata tushona di thing of family ito na my sister joki uri munini na ni mundu thomete akage na degree ya hinya muno na ni uraturutera maira manene manene matuko maya makurigiririo na gukuthika may god bless you bwana mushiri na mutumia wake no dagitari ugo maundu mothe ni mega ithwe nyoba itho bishop ni na maundu macio manene na manene andu aria ngigwe ndaga ri mukimone ni aya muone kihumo kya jeri kuria kiroima ni mona ka undu riu my brother agithieta mucio uyu anu aciari aria itwa kuru muno riu ri kamagwa metaga guka riu nake jeri ndio ukimeta u yegona gikiro kirito riu muthe ne aragia ngeithia ndu guka bitu na kwega hi na ndate ka kumwa ni yo ineka sukia o kono lo adeli kona lo be aga no de bana pero hago Mariega Nie de mamio ajari no la maito ako yo nie maito ndio kumwetate ni maito uko muhimbiria haha aguthie degree na aguthie degree igwe yana Utia degree arameta thupi ndio mwana kuga degree na ndio mwana thupi na ndio yeta wathia taji katisha hada ene taji ndio ni mugomo ikaru ndio ikale hala igwa batura yo sieta go na ga ine ukwa thima ne go ikae ga ndio kwetire tondo ene ucio yi ni mwa uthia thupi ni mwa mwile tu ogai amurathime jari ithio ta family tutongoretio ne guka na maito ya kere tohoya ngai akwara mirie mehaka na kuonekanire na kuria guthe uguthie wega wa ngai ugutongorie no twende gwatunyita ugeni wina iruga ringire gatariri togu kwara thu gwatuconore jeri dana tureti dawe so ngai aku murathime na mweke wega nie acio ni wageni aguito kuria na rinjikara gukuthika gitagwo Joshua na gitungata uguko tukwa thini wa kaitha PCA ukuthika no horo cio no tukenagia muno na bishop ni tugucera Nairobi ngai atuika mututeithia so ithuothe twi guku na ni kwega ndirona he bata wakuraihia introduction tondu twarikia ni tuguthi na mbere na kurianira ngwendaga umenye aciari acio na wona mundu tuhanainie ugamea niwe my brother tarugama wike uguo nawe wagira kike murega ihinda riri rega
Hamari to ajeta wo samu lomoro. Oyo ne my brother. No gire mukuru kure wene kio wengu wake. Nye ne kume nye tetodu. Nege ikareta mariko. Andano kaka nitha waku. Nega adho muno neodwa igoko nare omuvi. Ya Jerry. Congratulations. Nye dariri. Na veri umutulire. Nye uko kwa gire. Santi sana. Good. How mo my brother ogirone abako kiuma my sisters elima rugame rugamai rugamai diga mutigari mukihuraga one my story muko my sister ya mukuru uria one we nyina muciri And all the time, over the top of the Idania Muno, Aria Mokoma Gumo, the Mago Idaga Yamuno, Munoto Tikegaine. Torella Quaker, you are programmed with Totona Padan Yago to Tavia, and let the Kega Yago to Radima. Preamwe, Dranitana, my sister. Tunaenda kuingia programu ine ito, angani ito ni moka Agiteo, ala togo etere ile mudo ina kopie tahana ya reage Ubo, ole nyo mwenye wagiteo ala togo etere ile mudo ina ihoa Nakoro, dulu etere rogo no ori etere rogo Nanini dete kia no ori etere rogo Venia kutu teiria Adego kutopi tenere ilahe, ano tole ndena tohoe, kushokie gado Ni todo wa muthenya umuthi ngai gutukinya mweke ta uyu ni tohoya ngai igucio thia tuteithi gutongoragio ni mahoya so ngai ni ago tuteithia ndira gweta sucio wa mwana asokie ngatho ni hauto akinya todo wako kwa mundu kenaga ni sucio na maundu ni mali aithe tigo ni na mama ni na Joyce ukoa tukongalira mahoya Mire ngai ni wega ni gutoro wa muthenya wa muthenya gutohe mweke to uyu ni wese wa mwana mwole ile ya gioka karibu karibu ohoe gutoro wa mweke o ngai atohe nigetha ku maru aho ya rimwe ya to uweka tondu ni tuhariri uge ya kuria mo nginyia ni horo cio na mawa ni gutore da ni Abu hata katika macho yetu, si ni kweli? Hiyo ni maandiko na tunashukuru. Jerry, congratulations kwa sababu hakika Mungu amekuleta ubari huu. Kwanza kwa sababu najua umesomea hospitality, ni kweli? Ndio ulisomea? Sijakosea, unajua mimi ni mzazi. So anajua kupika vizuri sana, anajua mambo hii yote. Kwa sababu aliitamani na akasema ataisomea. Si ajabu hata labda ndio amebeki keki. Si ajabu, Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kabla chakula igawe, ikishaiva na kwa sababu umetuarika na umetupikia, ikikuja mezani vile imekuja, kitu ya kwanza kabla upakue ni kuomba. Na kwa sababu umelelewa katika nyumba ya Mungu, tunataka uombe chakula ndio tuendelee tuipakue ndio na tuikule na tutashukuru. Habari yenu? Kwa sawa? Let's pray. Thank you Lord for this one you brought us. We pray for the success of this day. Thank you for everyone that has gathered here for the celebration. Thank you God for everything you've done unto us. And as we cut the cake, we pray that you guide us and be with us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ameomba vizuri. Simona amelalewa katika nyumba.
Bwana. Anajua hata kuomba na hakika mambo yake ametumainia kwa Mungu, na ndio manake ubali huu. Na ndio tunatukuza Mungu, huyu anasema na anatenda. Si ni kweli? Najua ulikuwa unatamani graduation kama mimi. Mimi nilikuwa naitamani sana. Nilikuwa naulizanga mami kila wakati, kwani graduation ya jerini ya lini? Na kwa sababu kuna uwezekano. Unaona sasa uko na nafasi mzuri. Haukutupatia hata speech yako, hata ukutuambia popote. So utuambie jambo katika hii safari ya masomo. Hivyo imefikisha hapa mpaka sasa tunakula keki. So at least nafasi inakupatia. Utuambie vile umefika hapa ukiwezeshwa na Mungu na wazazi wakikusupport hapa behind. Kwa majina ni Kamau Margaret. I'm 24 years old. It hasn't been very easy, not at all. Tumepigana sana. Tumepigana sana. But I'm so grateful that I'm here. Naweza shukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kukaa pamoja na nini, to sit with you and celebrate the success. Cascade niliingia 2019. It has been maybe hizo ni miaka mingi, so it's a joy that hii siku imefika. And currently nafanya kazi Diani, so mnaweza nitafuta mtaka vacation. I'm so grateful. Hi. Najua ana smile hapa. Najua mengoja. He has waited. These are my friends. I'm so grateful. Thank you for coming. And najua wametoka mbali sana. Thank you. Wow. Karibu Lucy. She is my friend. Tumetuana mbali sana. Tuliko attachment pamoja, and yeah, we thank God. Tumetoka mbali. Urega iki. Kitago wa maina na nyawira. Nyawira ni moyo. Maina in absentia. Jerry to menya ni 20. No dati ya jaragiria thukuru. To menya ni to thukuru ya Karen to tagawira hamwe. It has been years of friendship. I am grateful that she is my friend. And I'm so happy that familia yenu iko hivi, by the way. Thank you so much. Si kuingi, by the way, unaendanga unawelkamiwa hivi. Thank you. Asante, tupigie wahu makofi kwa sababu ni rafiki ya Njeri, wanafanana, wako smart. By the way, you are very smart. Na kama vile mchungaji alisema, aim to the higher level, kwa sababu ya Mungu. Sasa, si umeombea keki? So kwa sahi sasa ni kukata keki. Nataka nikaribishe my sister, ndio tusaidiane na tukusaidie ukate. Beo ya gai de mbaga, beo ya gai de hohaga, beo ya gai de hotagane heho, beo ya gai etora yonoga. Desina gwane kero, desina gwane heho, bego ya gai etoragi onogai. Jari ya kuimfa, by faith in Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo jari, ne tulera gai nedeke. Ukirega keki eno, let it not be the last. Tulahoya, harege woka. Nege, ya degree, ya masters.
certain things impossible with Almighty God. Kuna hivyo tutaga omire, ishe shene shine shine po higo dhoma. Kuna hatu taretoa kinyanga, no higo are tuwa dago vacation. Tuwa nejeri. Iyo tithi mungu. So we have a reason to say thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ogu otu wada kuhi nifaiti jeri, atule gereke kino. Na negedha, terega inedhegi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ogu wa jeri, na you are afraid wa hu karibu negedha moto tinerie keki ino ili shi moto hare ilie moto regere na jeri ne mogu akure ya mume teka ina moru tetekunene kwa hoya wedo yorotura moto ure monyitanele ile moto ure motirithanetie na nejuega ina kumutora kunene bwana Yesu asifiwe ogu wa nitanela ikahio negedha tulege keki toko mba aya jeri nereina rwebo aya jeri hane rwebo ina baba nereita mata jeri nereina baba nereita mata ona keki igeka atia haya jeri igerera ikahio nigetha tutieke tumi nereba roreku kata keki sio hui kata keki kata keki sio ugali kata keki sio ugali kata keki sio ugali kata keki sio kata keki kata keki kata keki sio ugali kata keki tukule sasa kata keki kata keki tukure sasa mwana kusha giria moti korea keki neke nagereruo aya Jerry amesomea upishi amesomea hospitality unasikia sasa ako wapi unajua Diani iko wapi kwazi wache niwaambie Diani iko wapi iko Marindi na huko tutakuja si ndio siko Marindi. Aha. So na tumearikwa. Unajua ukienda mahali kama unajua kuna mtu atakushika mkono hapo tunafurahia. Sasa Jerry kwa sababu unajua kupika na umepika. Kwanza uoje, chakula uojwa kabla ipakuliwe watu. Usipatie watu kitu sio smart. Hebu kwanza oja. By the way wa msaidie umishe. Angalie ni kamera. Nishakatwa. Sasa ni kukura. Aya. Wow! Yeah. Jerry ameonja na sijui atatuambia iko aje kabla tukule. Unajua mtu anaojanga chakula kabla apewe watu. Sasa ukipatia watu una uhakika ni chakula smart. Niko smart? Oh. Na si uumishe rafiki yako kwa sababu mlikuwa mnasoma na yeye. Mnafanana kinguo hata kisura. By the way anakaa kama sister yako. Jerry ameonja chakula na ni smart ameonjesha rafiki yake iko smart iko sawa haya sasa ni wazazi mtawapea tu wakiwa hapo unaona wamekaa kado we mama si ukaribie hapa kwa mzee ama mzee akaribie whoever is easier oh msimame mkute hapa
Sasa Jerry apatie wazazi wamefanya kazi kubwa sana ya kumsomesha mpaka akavaa hii nguo. Tuliambiwa na mchungaji haivali wangu hivi hivi. Na wazazi wamefanya kazi kabisa. Ni kweli? Aya, anaumisha baba yake makofi shangwe na vigelegele. Haya, aumishe mam. Mam naye anagoja na ni araita mata. Na mami ni araita mata. Na mami ni araita mata. Na mami ni araita mata. Keki no ya madomo. Wacha mama ume. Aya, mama amekataa kuuma. Oi guy. Anasema amefanya kazi kubwa sana. Bebelezo ndio aikule kwa ile kazi amefanya. Ati amefanya kazi zaidi. Abebelezwe na Jerry. Ah, simwimbi mama. Gaya kura dime, gaya kura dime mo diarie. Wega midia wega mo diarie. Na kudera wega mo diarie. Kweruta neria ma mo diarie. Gaya kura dime mo diarie. Ah, pedi mzazi mwingine mama wahu. Mama wahu kuta. Fia wawe ume keki. Wahu kuta. Umisha mami keki. Amefanya kazi kubwa sana. Na kuona iko hapa. Ataye utambabileza. Utamuimbia. Umetuwa na mbali. Alikuwa na kupembeleza usome wewe. Najua alikuwa na kupembeleza. Na bado anatoa fees. Na nakupembeleza. Mwambie abariki. At least ni kwa sababu ya mzazi. Si unaona ubari huu? Wahu. Gaya kora dime moji alie. Gaya kora dime. Wati alie gora moji alie. Gaya kora dime. Oke dera wega moji alie. Gaya kora dime. Gedo mbidia wega moji alie. Gaya kora dime. Neta kora Kaya kora dime mo diarie. Kaya kora dime. Ado mi diagora mo diarie. Kaya kora dime. Makofi, makofi, shangwe na vigelegele. Wahu ameumisha mama yake keki. Jerry kuja. Umelelewa katika nyumba ya Mungu, ni kweli? Wazazi wako ni wahuduma katika kazi ya Bwana. Na kuona tuna wazazi wetu wa kanisa, yani wale wameturea kiugu. Sasa nataka uende uwapatie keki kwa sababu maombi yao bado imekufikisha hapa. Si umesikia vile mama wanaopanga wakiwa na huyu, utamuita nani? Utamuita shosho. Shosho wa kiroho. Unaujia shosho wa kiroho ametoka bali. Kwa sababu mama anamuita mama shosho wa kiroho. So shosho ametoka, amekuombea sana. Nagu sapa. Amekuombe. Hata wamesimama. Uipia hiyo keki ukipereka. Utaipia wimbo gani? Uipia tu kitabu uvike pale. Usoko haha. Watiri kaneire. Kugane wega. Emanueli wagai. Nete nekioni dashoka kugane we edigeri gandere mosoka haha wadirikane ire kugane wega imanari wagai neodirikane te nekioni dashoka kugane we edigeri gandere mosoka haha wadirikane ire kugane wega imanari wagai neodirikane te nekioni dashoka kugane. Tushangilie Bishop Baba Samaga. Haleluya. Ni uzuri kukumbuka maombi nayo imekutoa wapi. Na wazazi wamefanya kazi kubwa sana
kusimama na hawa watoto wetu. Kwa sababu wanaobeaga. Wanaoba, wanaoba, wanaoba mpaka wanahitimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata dieta na bere. Hapa kulikuwa na soda. Umenyongwa. Ni kama umenyongwa kidogo. Ni vizuri uteremsha soda kidogo. Kabla sasa uende upatie. Utapatia nani shosho? Ule maito na ule baba. Alafu naguka na shosho. Wako wapi? Wako hapo. Wako hapo edia edia. Au utawapa, utawadini. Kunywa. Tarete keki. Neguwa kimenyibi ya kirauga. Motika inuka motarete keki. Tuatela ile jeri. Adhia he shosho. Naguka. In fact, nema kurete pati nene. Deino wa motolele wa jeri. Tando neyo metekelile kule la ashiari ya jeri. Na ashiari ya jeri makinyetia jeri hawa kinyete. Oguwa? Manti, anti, ajeri. Anti na jeri. Both sides. Anti wa jeri, mene yere. Mwake mataidere.